Kingfisher, Ordinary, Gerasmond. Pesa tunachanga kamna mzinga beba adichesa leo ni makari kesho ni murati form ni aruta shikisha na njuku goma ni kari ina trend ka news goma ni mob na supply cast oko demi fine anawine na kamisi bangi ni bau ukivuta una med mix ni achoni ukikura haushibi niko madawa utadhani mini doctor ukidai pombe mzinga utape dem akitambo tuliacha kuwasaka unaitwa na naitwa Natasha nimetoka Vasha niko na kibangi na dai Kukiwasha ukifika na chatisha nimatire kumatisha chora saba sababisha ukifika na chatisha nimatire kumatisha chora saba sababisha. Amejibeba manzi wako wameweza mademni wa maya wakifika wanatesa maboi walipewa wakafika wakameza na sasa nimerewa wamebeba adichesa kani kuzidi inabidi na walenga na kama ninakura manzi siwa yako tinga nao ni ya tatu shot tatu asiafewa na bado ni memedi base zangu nishalewa na kama ni kupita ni napita kima hewa shot ni ya konza bado tano wa shahema kufika makejani ya naanza na masapa kuchora na basaba kichezesha makwapa chora saba sababisha Saba sababisha ukifika na chatisha nimatire kumatisha chora saba sababisha saba sababisha ukifika na chatisha nimatire kumatisha Ordinary Kingfisher Erasmus yo yo.